dhidi ya kuchukua misimamo ya kisiasa na badala yake kuwaombea wagombea wote waliojitosa ulingoni ili atakayeibuka kuwa mshindi apewe fursa ya kuongoza. Wakizungumza eneo bunge la Shinyalu wakiongozwa na mshirikishi wa kanisa la Full Gospel of Kenya eneo la Magharibi, John Odinga amelitaka kanisa kusalia na jukumu lake la kuliombea taifa, huku akiwataka wanasiasa kujitenga na semi za chuki. Aidha, amewataka wanasiasa kuendesha kampeni za amani katika siku chache zilizosalia kabla ya uchaguzi mkuu na kuwataka wapiga kura kushiriki zoezi hilo kwa hekima. Hata hivyo, wamevitaka vitengo vya usalama kuwa macho na kuwachukulia hatua wote watakaojihusisha na siasa za vurugu. Thank you, God bless you. Dear wife, Grace, just as your name goes, all bishops from all churches abroad, I have gotten the right exposure. And some of you have heard me call, but we have her blessing. And miaka ambayo tuliishi ya kwamba kulikuwa na watu mapenzi ya Mungu yatendeke, kwa sababu uongozi hautoki kwa mtu, uongozi unatoka kwa Mungu. Na Mungu, kwa sababu anapenda nchi ya Kenya, tunaamini ya kwamba Mungu anaweza kupenda sana nzuri tuwe na babu. Hatuami Kenya, inji yetu tunaipenda, si ya mtu mmoja wala kabila moja. Sisi wote tunasema ya kwamba wafanye siasa kwa njia mzuri isiyo na upakusi. Na ni hita wananchi ambao watapika kura wasikome wala wakatae kupika kura, kwa sababu ukikataa kupika kura wanachangia kuchakua mtu ambaye si mzuri. Lazima kila moja wetu ambaye anahusika na vitengo vya usalama, vitengo vya upigaji wa kula, wachukue majukumu yao na wafanye kama inavyostahili na kama inavyotarajiwa na katibu na nchi yetu na sheria za nchi yetu. Katibu mkuu wa chama cha na Kenya, Michael Oro.